Your Excellency, nichukue nafasi hii kukualika Shakahola, eneo hili la janga na maafa. Sisi viongozi wa Kilifi County tunakushukuru kwa maana umeonyesha moyo wa kujali watu wa Kilifi, ndiposa umewacha shughuli zako na kuweza kufika hapa kuja kuomboleza na watu wa Kilifi. Baba, tunakukaribisha hapa, ni nyumbani kwako, na wakati wowote unakaribishwa. Kitu ambacho kimetufadhaisha sisi viongozi wa Kilifi County ni kwamba waziri alitangaza eneo hili kuwa ni eneo la uchunguzi, na akatumia kizungu disturbed area, lakini hakufungia mtu. Alikuwa wazi kabisa kwamba yeyote atakayehitaji kuingia hapo ndani ni kuwe na mawasiliano, na tumejaribu mawasiliano, lakini ni kama kuna watu wengine wanakanyagia huko juu ili kukudhalilisha. Lakini sisi hatutaliwachia hapa, tutalifuatilia mpaka tupate kujua ule ukweli wa mambo vile ulivyo. Shakahola iko katika Magarini constituency na Malindi sub county. Kufikia hapo ni mwalike jirani hapa aweze pia kusema machache. Karibu mheshimiwa.